mtazamaji wa One Tech tv hivileo leo tunaagasia kuhusu mgawanyiko ni chini kenya ulianza wapi na ulikuja namna gani wakati mzejo Jomo kenyatta alipochukua uogozi wa taifa hili kutoka kwa wakoloni mwaka wa na ine alikuja na hatuabil moja ikiwa ni harabe na hiyo ingine ni kuchikanicha watu yani katika makudi Makudi, makudi ya vijana makudi ya wanawake makudi ya society makudi ya eh, corporation, na chama wakati hizi makudi zikuwa zinauda na nania moja ya kuzaidiana wananichi wenyewe kwa wenyewe ili wakue kiuchumi lakini kuna grupu ingine kubuka Kenyatta alikuwa katikati ya wakoloni na waafrika ile grupu nayo ilikuwa iliwachiwa mambo ya mabank yani ya banking na ikachukua mabo ya kuendeleza uchumi kupitia kwa mikopo mambo kama hiyo na wakati watu waligawanyiwa machamba ulikuwa unaenda na taito yako kwa benki unachukua loan, alafu hiyo taito yako inausua. sasa hii inauswp nyingine ilikuwa inauda tujitegemee ilikuwa inapiga hiyo mambo loan Ta, membenk, ta kutumia hiyo collateral yani lazima ukuwe na, na kitu unapeana kwa ili unapewa mkopo wao wakakuja na hii mambo yae eh, na kaarika wao walikuwa wagani wale walikubatia hii mambo ya uchumi walikua dr gikonyo kiano kutoka mulang'a na mwechegi kutoka gataga pia murang'a kule nyeri kulikuwa na davidson kuguru naye alikuwa eh, katika hiyo mpago wa kuendeleza wananichi kujiendeleza na hapo dipo upande mwingine ukakuwa na kibaki na jojo hapo mgawanyiko Mount kenya region ulianza mlima kenya ulianza kugawanyika hivo na wakaenda wakiharibiana kila wakati wa campaign kama huko pade wa watu wanapigana sana ikaenda hiyo mpaka wa leo tunapogea hapa mgawanyiko ni ule ule lakini umeendelea sana niuleule ki umedeea ambo kupitia kwa machirika ya kibinafsi pamoja na yale makudi ya ya government organization yanakuja upande ya upade moja yakijifanya yanakuja kusaidia kukuza uchumi lakini nini hizi chida wanatatua kwa hivyo wao wanakuja na mchezo wa kupiganisha watu wakitumia vyobo vya habari wakisema we ni mbaya yule ni mulagai yule ni mfisadi na yule ni Iri, ile mipago, alikuwa amepaga ya uchumi ina inakorogeka inakorogwa inachidwa kuendelea kwa hivyo ilikuja namna hiyo na hapo ndio unasikia kumetokea sasa grupu mbili moja imekuja na maza karua ile ya upande wa ma inapenda hiyo mawakili na nini na hizo vitu nda ma... kufanya chochote kinachohusiana na kusaidia wananichi unakuja unagogwa na kuwekelewa wewe ni mulagai unaiba unafanya nini alafu mwisho unafikishwa kotini inakuwa ni mchezo wa koti na hapo mawakili wanapata kazi waraki wale walienda upande ule mwingine ndio unasikia kwa wanaitwa mosaika club wa, wa, wakipendelea hiyo maendeleo ya mabanki na multinational companies imefika mahali pia wameanza kutabarakika kwa sababu wengi wao wamezeeka na katika nichi za demokrasia zimepatikana na machindano makali kutoka nichi za ki yani zile nichi zinawaki zimekuwa na nguvu sana kiuchumi na hizi nichi za demokrasia wamekuwa wakibichana wanasahau kuendeleza ile ilikuwa azima yao ya creativity yani ubunifu wakawacha kutilia maanani na badala yake wakatilia maanani sana machi, e, kuchidana kisiasa na na kupitia kwa vyombo vya habari stidi ya nichi za kikomunist ama na pia zile nichi za kifarme zile zinafuata e, eh, mabo ya kings na queens wanapigana pale na unajua wale wanafuata demokrasia wanafuata marekani marekani hawapedi imperialism yaani ki ki parume hawapendi na kwa hivyo ndio wao walileta hii demokrasia demokrasia nayo wifu na na kupigana ni kawaida na kuharibiana majina hiyo ni kama mchezo wa, wa, kawaida yaani kwao kwa hivyo huwa wanaka wakiharibiana majina na ile lakini chida ni hii kumetokea sasa digital economy kwenye mtandao utapata information kwa haraka sana na zinaingia kwa haraka na maswali inaulizano kwa haraka haraka hapo ndio ile upande Kenya wa mabanking hao unasikia wanauza mali za watu kiangalia gazeti ya Jumatatu utaona mali nyingi sana za watu zinauzwa sababu uchumi ni mbaya umefikia kuuza vitu nichi za nje na kununua nichinda hapo ndio unasikia sasa hao wamekuja wa, wameleta hiyo pita mlima Kenya kati ya eh, Karua na ligazi kachagua hii imetokana na mambo ya uchumi We unaweza kufikiria vita ni siasa tu ni siasa ile ya wanabichana kubichana lakini pale nyuma ni uchumi umekodolewa macho kuna watu wamekodoa macho waraki ekonomi ya Kenya imefika mahali yani uchumi wa Kenya umefika mahali umepatikana kwenye upepo mbaya yani whirlwind kwa Kiingereza wa wa kiuchumi mahali serikali inakopa deni ilipe deni na hii imetokana na ile ile mabichano kuchelewesha mipango kababi ya kuondocha umaskini na, na ja